Mambo vipi mtazamaji? Tumelisubiria sana ili jambo maisiku kwa muda kiasi, na hayawi hayawi wanasema wahenga huwa yanakuwa, na hivyo basi tumefika episode ya kwanza ya Louis TV show inaanza, na leo tunaanza na msanii ambaye ni msanii ambaye tumekuwa naye katika industry wa kipindi kiasi, na naweza sema ndiye msanii ambaye wimbo wake umeweza kubeba vizuri ama umeweza kuchezwa zaidi katika mwaka jana wote mpaka kufikia sasa hivi, naweza muita msanii bora ama msanii ambaye amekuwa na wimbo bora wa mwaka. Na nikisema hivyo ni kwa nini, nimefanya uchunguzi, nimetembea sehemu nyingi over the weekend, over the holidays, nimeingia ndani ya maeneo ya shags mashambani, but tunakuta mpaka disco vumbi za mitaani, mpaka clubs kubwa kubwa, mpaka zile TV kubwa kubwa wanacheza ngoma inayojulikana kama kide kide, na yuko hapa star wa kide kide ambaye ameweza kusababisha iwe kide kide. Na nina mawili matatu tu ya kumuuliza ambao utakuwa na hamu ya kuyajua zaidi. Karibu sana bwana Dazla. Asante sana Captain Louis. Fit sana. Nafurahi sana. Naam, tumeanzisha online program ambayo inakuja kwa jina Kunkucha. Yeah. Na Kunkucha tunaangazia tu mambo ambayo yanatuhusu sisi kupitia online, maana tumegundua kwamba mara nyingi tunakuwa na mtandao lakini hatutumii vizuri. Tunatumia mtandao kuangalia mambo yasiyotufaidi na mambo kama haya, lakini iwapo vijana tutaweza kutumia mtandao kuweza kutoa talanta zetu, basi ni nafasi nyingine tofauti. Kwanza tukiongelea kuhusu kide kide. Kide kide ilikuwa kuaje mpaka mkajifikiria kuja kuimba ngoma kide kide, na kitu gani kilikuja mpaka ukaamua kuita kide kide? Kide kide ilitoka wapi? Waga anajisema kwamba mimi ni mtunzi zaidi, unaona. Unajua siku zote tunaambiwa msanii ni mtu ambaye anaibuni vitu tofauti tofauti. Unaelewa? So kide kide anasema si neno la Kiswahili wala si neno la Kizungu. Ila ni neno ambalo limekuja nikakaa chini nikalibuni mwenyewe na nikalipa maana. Unaona? Maana yake ni maana ya kide kide ni kucheza style za Kiafrika katika muziki wote ule pale unaposikia unapigwa. Unaona? Hata ukiangalia video yake YouTube pale ukisearch Dazla featuring Sosomila kide kide, utaona kuna style tofauti tofauti ambazo zimechezwa pale na dancers wangu Chilemonde, hata pia kina Sosomila, hata pia Libipe katika ile video ile, unaona? Tumecheza style tofauti tofauti. So hiyo ndo maana ya kide kide. Naam. Yeah. Mlipokuwa unakuja na wazo la kide kide, yeah, na ukoamua kumshirikisha Sosomila, kwa nini ilikuwa ni Sosomila, angekuwa msanii mwingine yoyote yule? Okay, nimekaa nikaona nikifanya ngoma na Sosomila kutakuwa na tofauti kidogo, unaona? Alafu nikiangalia kwamba Sosomila ni mpesi sana wa kuingia mahali, ukimweka mahali ukimwambia bwana afanye hivyo aga anafanya. Alafu pia Sosomila ni mtu ambaye anasikiza upande mwingine. So nikaamua nimweke Sosomila kwa kide kide, alafu kama vipi, kama unavyosikia kide kide yenyewe Sosomila lingana kabila cha kinyumbani. Yeah, kinyumbani. Unaona? So inakuwa rahisi sana kuona tofauti kati yangu na Sosomila. Unaona? Iwapo angeimba angeimba labda kungekuwa na yule bwana yatolea ni nani. Unaona, kwa watu ambao labda sijua Dazla, angeona tu ni yule yule tu Sosomila na mimi mbele nyingi. Au sio? Okay, kuna kitu ambacho kimefanya kide kide shika. Kwanza ilivotoka kulikuwa na gumzo mtaa, kwamba oh sijui wameigiza ngoma fulani, sijui mambo kama yale. Sijui unalipi la kuongea kuhusiana hilo, maana baada ya tukoongea sana, baadaye wamekuja kuwa wao ndo mashabiki wa ile ngoma waliokuwa wakisema inafanana na ngoma fulani. Hata pia ikabidi airplay yenu imezidi hata ile ngoma iliyokuwa ikisemwa ambayo ni ngoma ya moto bana. So sijui unalipi la kuongea kuhusiana hilo. Kusema la ukweli, kwanza ningependa kusema kitu kimoja. Muziki ni ule ambao tunafanya siku zote. Hata ukiangalia ukiangalia historia ya muziki, muziki ni ule ulisema tu katika usanii, kama msanii wage tunakuwa bunifu kama nilivyosema, unaona. Na nikiangalia kwamba watu kifanisha kwamba kuna ngoma fulani nafanana ngoma fulani, unaona, hata mimi mwenyewe pale nilishangaa sana, unaona. Kwa sababu nikisikiza muziki ule ambao watu walikuwa wanafananisha na kide kide ni tofauti, unaona. Na nikisema kwa upande mwingine, kide kide ilikuja tofauti kwa sababu wasanii ni tofauti. Unaelewa? Ila ingekuwa mziki ule nimeimba alafu nikachukua msanii ule nikapiga naye, hapo ndo ningeambia labda ah bwana yeye waliga nyimbo fulani. Waliga paka wamefanya collab na unaona. So ni mziki tofauti. Unaelewa? Sema ni kitu ni kile kile. Siku hizi tunaimba vitu vile vile. So ni kukaa chini na kubuni na kujua bwana nitafanya nini, nitafanya nini, na tunafanya hivi. So mimi haikuni affect kivyo kwa sababu mashabiki, unaona, ni wale wale mashabiki wetu, unaona, walipenda muziki na muziki ndio kama vile umehit na paka sasa bado ni muziki ambao uko juu sana. Naam, kama kawaida ndani ya Louis TV show, bonga la program linalojulikana kama Kunkucha, huwa tunaangazia swala zima la talent, maana tunasema #MTMF, yani my talent my future.
na ndio maana tuko na dazla ndani ya nyumba hapa kuweza kutueleza mengi zaidi. So inapofika wakati huo tunauliza maswali matatu ya uzushi, na ni maswali ambayo wasanii wengi hupenda kukwepa sana, lakini moja kwa moja nitakuwa naelekeza kwa dazla maswali hayo. Moja wapo ikiwa ni swali la kwanza. Unakumbuka siku ambayo ulivunja ubikra? Ile siku ambayo ulishiriki tendo cha ngono siku ya kwanza? Amelikwepa hilo. Okay, swali la pili. Ile siku ambayo ulionja mvinyo ama ulionja kileo mara ya kwanza kabisa, unaweza kukumbuka ulikuwa umri gani, ulikuwa shule, ulikuwa primary, ulikuwa uko wapi? Tukumilia kileo na kuongoza mimi hata simlevi. Kwa hivyo simlevi kabisa, hautumii chochote. Na unapopanda stage huwa ni stimu za kawaida za mwili. Na mzuka tu wa mwili kwa maana nimeamua nenda kazi, nenda kufanya kazi. So nikisema mambo ya kileo uraibu wote na kuwa ni uongo. Naam, swali la tatu ambalo ndo swali gumu zaidi ni swali ambalo upenda kuuliza msanii. Ni jambo gani ambalo dazla wewe huo unalifanya na ungependa kulifanya mbele ya watu, ungependa kulifanya mbele ya mashabiki, lakini jambo ambalo unalifanya na ni kawaida kulifanya labda? Sijakuelewa. Yep. Kwa mfano, mimi ninapokuwa na kitambara changu mkononi, mara nyingi labda kinafanana na chupi nilovaa ndani. Hilo ni jambo ambalo labda singependa watu wengi wajue, lakini ni jambo ambalo mimi ulifanya kila siku. So, kuna jambo ambalo pengine ufanye, labda ili jambo uwezi lifanya mbele ya kamera, ama uwezi lifanya mbele ya watu hata kama si kamera, ni jambo kama gani hivyo? Apo kachende kidevu lazima kae. Swali gumu sana, swali gumu sana. Ila mimi nitaongelea muziki. Unaona? Kuna mambo tu ambayo waga nayafanya lakini singependa mashabiki wangu wajue nayafanya, unaona? Ama labda pia ningependa waone, najua ungekuwa unacheka sana ikifika wakati wa kuwa na record, unaona? Kusema ukweli napata tabu sana. Na ni mziki wapo unatoka na shabiki anausikia ni mzuri, ama tunausikia ni mzuri na kuta dance la ingia studio tu wakafanya titati na lakini. Lakini nimepitia shida nyingi sana, unaona? Katika utunzi, kuumiza kichwa, unaona? Paka nyimbo inaisha, pia vile vile katika masuala ya show, unaona? Kile kitu tunafanya tunapokuwa na madansa wangu, unaona, ni tofauti na kile macho labda tumekuja tumefanya juu ya stage, unaona? So wale tunapitia mambo mengi, hata pia kuna madansa mengine, hata mimi mwenyewe pia naweza cheza mara da nikajikuta hapa nimechemisha sana. Ama pengine kuna watu wangecheka labda, wanacheka sana kwa sababu dazla kumbe anachemsha hivi, unaona? Ama dansa dazla kumbe anachemsha hivi. So inakuwa ni kitu ambacho yani ningependa mashabiki wangu wakione, ila inabidi tunaficha. Alright, ile sehemu ambayo kidikidi imekuweka sasa hivi. Unaonaje mwaka wa 2016, 2015 umeimaliza vizuri smart. Kidikidi imekupatia nafasi ya kuwa juu zaidi. So ile trend ambayo kidikidi imeset, wewe unaona baada ya hapo 2016 ni kitu gani unaahidi mashabiki wako? Mimi kusema la kweli si zaidi kitu kimoja ama vitu viwili, ni vitu vingi sana vinakuja. Ila niko na muziki ambayo iko tayari sasa hivi ambao hii wiki nakwenda kuachia dude moja kali sana. Unaona? Ngoma yenye nimefanya na JA. Unaona? Ni ngoma nzuri sana na ndio mwanzo yani. Yaani ndio mwaka umeanza. Ndio mwaka umeanza, unaona? Yaani tunazidi kupasua boda. Inshallah Mungu akipenda mbele tutakuwa nafanya kazi na wasanii wengine, unaona? Alafu pia niko na ngoma na Susumila bado vile ambayo inaitwa Bangereba Remix ambayo tunakwenda kukelea chini to shoot video. Ni ngoma nzuri sana. Bangereba Remix inakuja. Yeah, Bangereba. Ogopa hiyo. Yaani ni ngoma kali sana. Mbona unajua mtaipokea vizuri sana. Susumila akaingia vile kama kawaida nyumbani. Mimi nikaimba Kiswahili kama kawaida. Funga kazi. Ngoma mtaipenda sana. Pengine hii ya JA tunaweza sema inakuja lini, Bangereba Remix inakuja lini? Okay, ya JA nimesema kwa hii wiki tunakwenda kuachia kwa sababu nilikuwa nimeshaongea nao, nimekaa nao chini na tukaongea hii wiki tunakwenda kuifanyia online promo, then tunakwenda kuachia. Then ngoma na Susumila tunakwenda kushoot video very soon this month, alafu next month tunakwenda kuachia video ambayo ni video kubwa sana mtata. Alright. Yeah. Unatazama Kunkucha ndani ya Lui TV show, hashtag MTMF, my talent, my future. Na niko hapa Captain Lui, niko na Dazla Kiduche, sunajua tena. Yeah. Na pengine tukimalizia tu, nalipi la kuambia mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi kwenye runinga ya online hapo?
Okay, mashabiki wangu, mimi sitotoka kutoa shukrani siku zote. Unaona, nitawashukuru sana. Mimi kama Dazla, lengo langu kubwa ni kutambulisha Kenya yetu, ama tuseme Mombasa yetu, coast yetu, unaona, East Africa ama Afrika zaidi. Unaona, na hata dunia nzima. Na kusema la kweli nitazingatia hilo kwa sababu ni jukumu langu ni kuhakikisha na nimekuja kwa sababu hilo tu kwamba Mombasa yetu, Kenya yetu inatambulika mbali zaidi. East Africa, Afrika nzima na dunia nzima. Unaona? Kwa hivyo ile ambayo ningeomba ni support yenu. Unaona? Kwa mzigo wote ule ambao nakwenda kuachia naomba support yenu na mimi nitafanya bidii yani bidii ni zaidi na zaidi ile ambayo mnaiona ili tufike mbali zaidi. Kwani naamini kwamba tunaweza. Tumezaliwa kuweza siku zote. Au sio? Kwa hivyo nitazidi kuwapenda na nitawapenda sana support yako. Basi mbio kwangu. Nitakimbia sana. Hata msiogope. Si unajua tena naitwa Kunkucha #MTMF niita Captain Louis na hii ndio episode ya kwanza. Yaani ndio Kunkucha hivi. Kama wewe ni youth pale nje, usitumie mitandao tu kwa ajili ya kuangalia picha za ngono. Tumia mtandao kujinufaisha. Na hivyo ndo tunaendelea. Unaweza itazama katika blog ya Mwana Mfaa, unaweza itazama katika social media zote za Mwana Mfaa na hakikisha MTMF, yani your talent, your future, Kunkucha. Salute.